mauni yao chiza vilio vyao azoya makoro madu mana magwashi oko wa jahazi please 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 call me habari daktari wangwana wameniambia mna shida kupata watoto. Hapana Siva, huu ni dadangu nimemleta, ana shida tofauti. Hai Zuru. Niko na shida. Wangwana anasema ukiangalia kopo la saa ni saa 6 aka lunch time. Kwa hivyo mtumanie kuku meupe wa soma salt na chips. Msiweke tomato sauce. Asa daktari tutafanya hivyo baadaye. Baadaye. Laptop yangu ina virusi. Anamaanisha kwamba kompyuta yake ina virusi. Virusi. Hili ni tunguli. Ukipenda eucalyptus. Ongeza vikombe viwili vya maji. Tofoke yule laptop. Kisha mwache yule laptop achemke kwa masaa mawili. Daktari na mimi niko na shida ya wangwana wanasema hawapendezwi na sura yako. Kwa hivyo tuma 10,000 kisha nenda nyumbani ukalale, watakufanyia plastic surgery kisha uje kesho watakuhudumia. Sasa wacha nifanye hivyo. Daktari, inaonekana hapa ni kama kuna shida, manake hizi pesa nimetuma kwa mtu asiye. Manake hapa imeandikwa sent to David Musyoka na hilo si jina lako. Usitishaka. Sharti bora kufikia wangwana.